ati kwa sababu ya ni deputy president ati amefika. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka who was the vice president. Saa hii anaona kiti kwa kio. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi ambaye alikuwa vice president. Saa hii anaona kiti kwa side mirror. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Mudi Awori. Saa hii anaona kiti kwa TV. Hata William Samoei Ruto 2022 utakuwa unaona president kwa kio, kwa TV na utakuwa unasikia kwa radio tu.